Kama kaa? Sana. Miche vipi? Njoo, njoo tu. Harakati vipi? Kama kaa? Kama kaa. Sana tu. Kwa wale ambao hawaja kufahamu kwa majina, unaitwa nani? Naitwa Fake Ramadan, Pilato. Pilato. Yeah. Poa. Na Pilato, wewe ukipata nafasi ya kumwongelea ndugu yetu ambaye ametuacha Osmi Poch kwa dakika mbili, wewe unamzungumziaje kwanza? Kwanza nilikuwa sina mazoea naye sana. Soma tunazungumzia hapo nitakuwa ni uongo. Ya, lakini kwa mwana mtandaoni mtu mzuri tu kama hivyo. Taarifa zake ulizozipata ulizipokeaje? Nimesikia amejibu. Kwanza mimi nilikuwa mwana mtandaoni nikajua kama masiara. Sasa mwisho wa siku nikaja kugundua kwamba ni kweli, sababu nilikuwa na picha amejinyonga nini. Ilitumiza, unajua mtu chati naye afu msanii pia anataka. Poa. Na kuna kauli ambayo Osmi aliongea kupitia wimbo wake, au kuna ujumbe ambao aliifikishia jamii kupitia wimbo wake ambao aliufanya na Israel, ambao yaani ni mfumo kama wa gospel, sawa? Mle ndani kuna kauli ambayo aliongea kuwa mnashindwa kusapotiana watu wakiwa ni wazima, sawa? Msanii anaweza akamtumia msanii mwingine linki, au mtu mwingine tofauti na msanii linki akashindwa kumsapoti, akakutumia picha au mpost labda birthday nini vitu kama hivyo akashindwa kuposti, lakini siku akiondoka duniani picha zake unaposti ukiandika RIP pasi na yeye kukuomba, sawa? Hii issue wewe kama Pilato unaiongeleaje? Kwanza kumsapoti mtu, kusema kwamba kusapoti mtu katika sanaa na kwenye msiba ni vitu tofauti, kwa sababu hata angekuwa na event yake tusingekuja hivi. Yeah. Sababu kama msiba ni msiba, mambo ya sanaa ni sanaa. Yeah. Kwa nini uheshimishwe sana msiba? Kwa sababu ni yetu sote. So mimi najua kama na mimi kija hivi kesho na mimi tutakuja hivi. Yeah. Kwa ndo maana nakuta watu ni wengi. Yeah. Shukrani sana kwa muda wako. Yeah, asante. Pamoja sana. Eh bane, naishi na ndugu yetu huyo hapa. Wa Obio. Samani kidogo tu. Njoo. Kama kawaida bro. Anaipoleni sana kwanza kwa msiba wa kuachwa na ndugu yetu ambaye ni Osmi Poch. Yeah, tumesha poa. Okay. Yeah. Kizo, natamani kujua kutoka kwako. Ukipata nafasi ya kumwongelea ndugu yetu ambaye ni Osmi kwa uchache, unamzungumziaje? Brother, mimi cha kwanza nitasema Osmi kwanza, mimi the first time sijao kumuona. Na sijao kutana naye. Ya, nafikiri ndo mara ya kwanza mimi kufanya naye. Sija kumuona, nilikuwa nimeona tu RIP. Nikafuatilia kumbe alikuwa msanii na alikuwa anafahamika. Ya, nafikiri. Sikuwa namjua. Nimefanikiwa kusikia kazi ya All Stars. Yeah. Aha, wasanii ambao wamefanya kazi ya kumwenzi ndugu yetu ambaye ni Osmi. Sauti yako ipo mle ndani. Yeah. Kizo, kama Kizo, taarifa ilikufikiaje na ulikuwa uko wapi? Ya, mimi nilifahamu kupitia Nyago. Ya, Nyago alinipigia simu ambaye bwana kuna jamaa kafa huko. Sameni ka. Kwanza sikuwa spend tena mambo All Stars, unajua tena brand kubwa. Ya, na spend mambo tena. Ya, vitu vya mikusanyiko sana, unajua tena. Lakini alivyoniambia kama vile ananishawishi, nikaona hapa anacha. Nilipokuja studio nafikiri mimi ndo sasa mimi nimebeba nyimbo. Ya, mimi nimebeba chorus. Ya, na wakanipa nayo sasa hivi nafikiri. Tupo Maraoni hapa, tupo msibani, nafikiri kila kitu kitakuwa sawa. Yeah. Na kushukuru sana Obio kwa kuja ku show love na kumsindikiza ndugu yetu ambaye ni Osmi Poch. Tu pamoja bro. Asante sana kwa. Yeah, pamoja. Hii hapa mwanangu, tano hii hapa. Ngoja nimchukue spedi hapa nimlete. Spedi na kwa. Fresh. Njoo tuongee kidogo. Kama ka? Fresh. Nisha vipi? Good mwanangu. Bana, kwanza poleni sana kwa msiba. Sharp wangu. Yeah, poleni sana. Lakini pia wewe ni mmoja kati ya producers ambao mnafanya smash za kutosha, mnafanya hits za kutosha. Yeah. Uliwahi kufanya kazi na ndugu yetu ambaye ni Osmi Poch au bado? Hamna, sijawahi kufanya naye. Hata kumjua nilikuwa simjui, lakini nimekuja sababu ni kijana mwenzangu kafariki, lazima twende tumstiri. Mimi natamani kujua kutoka kwako Ospedi. Kwa asilimia kubwa hapa nyumbani kwetu wasanii wamekuwa na hali ya kutokusapotiana wao kwa wao, na zaidi sana kwa wasanii underground wamekuwa ni watu ambao wanalia sana. Anaweza kumtumia msanii ambaye tayari kidogo ashapata mwanga kwenye safari yake ya muziki, anaweza kumtumia mtu yeyote ambaye tayari ashapata mwanga kidogo kwenye safari yake ya muziki, bwana nisaidie, nipostie nini nini, alafu akamkatalia na ikiwezekana kabisa asiweze hata kujibu message, sawa? Ndugu yetu ambaye Osmi alifanikiwa kuacha ujumbe huo kupitia kazi yake ambayo alifanya na
Israel, okay, mwimbo ambao umeenda sana kwenye miondoko ya gospel. Mle ndani alisema kuwa unaweza kumsambazia mtu kazi zako akusupporti, umsambazie picha kuposti hata kwenye birthday ikawa ni ngumu, ila siku ukiondoka duniani picha yako ataiposti pasina hata wewe kumuomba, bana ni posti ya RIP. Naona mtu anaposti yani kwa upendo wake. Hii issue wewe kama Speed Beat unaiongeleaje au unaifafanuaje? Da, niseme ni kweli hiyo tabia ipo. Sijui. Labda kwa upande wangu naweza kusema ipo. Labda kwa wengine pia ipo, lakini sio jambo jema. Unajua bwana, watu ni vizuri tusupporteni pale ambako bado tupo hai. Unajua kesho kutwa tujui fulani atakuepo au hatakuepo. Unajua kwenye maisha unaposhindwa kumsaidia mtu leo, kesho ipo. Kesho yako pia wewe hujui itakueje. Kwa hiyo unaweza kashuka au kapanda. Kwa hiyo kwa mimi kuwashauri wasanii wetu hapa. Wasanii wetu wana chuki kubwa sana, ambayo ni chuki ambayo sio msingi. Labda wanaweza kaplan vitu vya busara, wanaweza wakatengeneza kitu kikubwa afu wakatengeneza industry kubwa sana hapa kutokana ile kusupport na kuinua vipaji vipi. Ni vile tu mimi huaga sana sana ma underground, huaga sipati ma underground wengi wa kuja. Sijui labda ile kuogopa, kuhofia nini na nini nahisi hivyo. Lakini mimi ni mtu ambaye na support sana wasanii wadogo. Wasanii wale ambao wanajitafuta na vitu vingine. Mimi kuna wasanii ambao nawafanyia fair tu. Ila wewe unajua kitu gani ambacho unafanya. Kwa kweli kwa hicho kitendo sio kitendo kizuri, unaona. Ni vizuri tu supportiane sisi vijana kwa vijana, unajua. Maisha ya kesho tuyajue. Unaweza kumsaidia mtu leo ndio yeye akainuka akaja kukusaidia nayo pia. Kwa hiyo ndo kama hivyo tu. Asante sana kwa muda. Haya. Nakushukuru. Asante sana kwa wale ambao walikuwa nasi mwanzo mwisho, na kushukuru wao ambao wanaendelea kuishikilia Lobo Vap TV kama sehemu ya fahari kwako, kama sehemu ya kukuhabarisha. Bado tupo msibani hapa hii ya tatu, ambapo ndugu yetu Osmi Pochi alituacha, na tupo hapa kuhakikisha haupitwi na jambo lolote. Tunakuhabarisha kila kinachoendelea mahali hapa. Behind the camera amesimama Mtebwa TZA, huyo ni Fadhili K-Max, Mr. Haujui. Hii ni fahari yetu sote, Lobo Vibe TV. Asante.